Siasa za mwaka 2022 zinapozidi kupamba moto, ndivyo wanasiasa nao wanavyozidi kuongezea kuni mioto yao ya kujitwalia kura kwa wingi. Baada ya kukamilisha kampeni ya juma zima katika eneo la Ukambani, hii leo naibu wa rais William Ruto amewakaribisha nyumbani kwake wagombezi wa nyadhifa mbalimbali kutoka mashinani ambao anapania kuwatumia kama askari wake nyanjani. Let me tell you, good people, I have been in this politics for a while. Kwenye mkutano huo, Ruto ameendeleza semi zake za mfumo wa bottom up, huku akikipigia debe chama cha UDA kama chama cha kitaifa. But that's the nature of politics in the past. We want to correct that because we must build a national party and it must be built on the basis of fairness. You do not have to know the SG or anybody. You do not have to have a godfather. You do not have to be connected. You just have to be yourself, run, walk the ground, make friends with the voters. The way UDA has grown by the grace of God, we will make sure everybody belongs. Ruto pamoja na wanaomuunga mkono walisha kigura chama cha Jubilee na sasa wapo tisti ndani ya chama cha UDA licha mgao wa wanaomuunga mkono kutoka eneo la Mlima Kenya wakiongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kukataa katakata kuvikunja vyama vyao na kujiunga na UDA.